ambapo jimbo limegawanywa. Sasa hivi kuna Uyole na Mbeya mjini, ambapo Mheshimiwa Spika sasa 2025 Oktoba atagombea kupitia jimbo la Uyole ambao ni jimbo jipya. Kwa hiyo jimbo la Mbeya mjini ni kama mpaka sasa hivi hatujajua ni nani ambaye jimbo ambalo liko wazi. Yes, liko wazi. Na watu wanajiuliza sasa liko wazi, mshindani wake ambaye wengi walikuwa wanaona kama kuna hofu ni Sugu. Sugu ambaye sasa hivi Chadema kikizi vigezo kuweza kushiriki kwenye uchaguzi. Kwenye mgawanyo ambao umekuja ni kwamba Uyole patakuwa pana kata 13. Alafu Mbeya mjini patabaki kuwa na kata 23. Kwa hiyo Dr. Tulia Ackson kama mbunge pale alikuwa na uamuzi wa kubaki Mbeya mjini au aende Uyole. Na yeye amechagua kwenda Uyole. Na tulikuwa Mbeya wiki mbili zilizopita. Mimi mimi nilikuwa nawasikia baadhi ya watu wakati tunaongea kuhusu hili la mgawanyo. Wenyewe akawa anasema sijui kama ndio sababu hizo, lakini wakawa anasema Dr. Tulia ni vizuri aje kwetu Uyole kwa sababu watu wa Uyole wanampenda zaidi na wana shukrani zaidi anapowafanyia mambo kuliko watu wa mjini. Sasa hizo ni kauli zilizokuwa zinatolewa. Na mimi nilimuuliza Dr. Tulia hilo pembeni na wanasema watu wa Uyole wana shukrani zaidi kuliko watu wa Mbeya mjini. Sasa yeye akawa amecheka tu. Mbeya mjini vichwa ngumu. Ukifika muda tutatoa uamuzi wa wapi ambako anaelekea. Sasa ametoa uamuzi kwamba ataelekea Uyole. Uyole yenyewe ni kama nje kidogo ya mji, ni kama maeneo ambayo yanaonekana kama ya nje kidogo. Alafu huku kwingine ni mjini zaidi na huku ndiko ambako kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo uamuzi wake atakuwa ameutazama kisiasa zaidi. Wapo wengine ambao wanasema ana makazi yake na ofisi zake kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ameamua aende huko zaidi. Na wengine walikuwa wanatazama hizo siasa kwamba pengine kama upinzani utaingia kwenye uchaguzi, hususan Chadema ambayo pale Chadema imekuwa na mbunge kwa miaka 10 kutoka mwaka 2010 mpaka 2020, kwamba yeye angechagua kwenda upande mwingine ambako yule mgombea mwingine wa Chadema angebaki kuwa mjini. Sasa hizo zilikuwa tu ni kauli, lakini kiujumla kwa inavyosemekana na watu waliopo maeneo hayo, Uyole anakubalika zaidi. Hata ukitazama kwenye matokeo ya uchaguzi yaliyopita, kura nyingi zaidi zilikuwa zinapigwa kutokea kwenye kata na mitaa ambayo ipo upande wa Uyole. Na ni sehemu ambayo ina watu wengi sana huko Uyole, pamoja na kwamba ni kata chache, lakini ina watu wengi sana.